Kumekucha. Nina? Ambea eti nini? Hawakujua. Kumbe kuna manyamera. Walikuwa wako darajani huku. Wakiwa wameshaweka mtego mzee baba. Baba, ngoma ikawaka namna hiyo. Hehehe. Ikanyanyua gari namna. Dade kijabali liuwa mtu mmoja pale pale. Ikavunja shingo. Hilo sijui ni kombora la aina gani, ngoma ikakasa. Daraja alipo tena. Kudadeki, wakatoka wazee wa mapanga shasha. Hoyo, huko kwenye mbuzi ndiko balaa lilikotokea. Mzee baba, si bunduki si panga. Ile hajakaa sawa. Baba, figwa risasi ya kwenye taya. Kumekuchire, mambo ni mwake. Warangi wanakuambia pepe kaleni mlangi. Nani kakwambia? Kisa ameimba sagai. Halo, ni moto. Fire, meridian fire. Wajomba wanakuja, sasa wanatoboa. Kumekucha, watu wakala nyundo. Nyundo bin nyundo. Ni vita vya ana kwa ana, Adija kwa Adija, Fatuma kwa Fatuma. Baba la baba, ni shida. Ebu wana, tuende sawa. Say, piga ni kupige. Panga ni kupangue. Ebu wana, watu wanakula jabali. Si mchezo. Hawa jamaa wachagua na watumie nini katika kuua. Lakini ghafla anashuka huyu mimi namuaminia. Kondomu ya chuma weka pembeni. Jamaa akapewa kwanza kitu moja advertise. Waligusa pabaya. Sasa wanamtetea ni mtoto wa Sonko. Mtoto wa tajiri. Mzee mkubwa Rade yuko na risasi ya kusagi. Mwai kuona ile picha ya target. Akasema huyu boya huyu leo nampiga zmingi. Yaani naua akishaua huyu. Basi ndo mtawala katika mji. Hakuna kumwambia kitu. Kudadeki jamaa kucheki hivi dingi ashapewa mambo. Sasa cha kufanya anageuka na watu. Hasira zilimpanda kama simba. Simba aliyeguswa mwanae. Kudaranduka. Moto! Hebu anaye. Panga inakuja akaikataa. Ikavunjiwa pale kwanza kudadeki. Watu wanakuja. Oh, kaki na kipisi ya panga. Fire meridian. Huyo alikatwa na mkono pale pale. Sasa nitizamee show. Hii show achana nayo, si ya kitoto. Alipiga ukunga huyo. Kumbe inauma. Kaka, twende hivi. Kumekucha. Baba yako alifikiri ni mlugaluga. Kumbe ujamaa mjeferenje. Sio mchezo. Twende sawa. Halo. Watu wanapulizwa. Hey, tizamee shughuli. Wewe, twende sawa. Panga pangani. Halo. Chinja ni kuchinje. Apo, tuende sawa. Vunje ni kuvunje. Ndio maana yake. NTR, Nanda Muri Taraka Rama Rao. Wajomba wakaongezeka kijiji. Hii kijiji siju ni wakina Shabani kule. Alipikwa teke kwanza. Mnyaturu mmoja kanyanyuliwa juu kwa juu. Alafu wakawekwa sawa. Wakati jamaa anatengenezea panga lake kama mbulu kutoka Idom. Kudadeki. Akakamata mbili alafu kachinja. Akamwambia nini? Nakuja. Akampasia nyingine, akamwambia mwanangu nipatie mbili. Akapewa kimundo kukatia majani na panga hiyo mzee cheki. Sasa. Wengine vidole, pua, masikio. Jamaa akitizama hivi. Mwanangu sikio langu, mwingine pua, mwingine vidole. Kudadeki akamwambia bado roho inatoka hiyo. Cheki unavobebwa. Panga pangani. Halo. Cheki anavyonibebea makima. Huyu ndio Nanda Muri Taraka Rama Rao. Baba, sio mchezo, ni shughuli. Kila mmoja akaona, huu mziki wa kukimbia huu. Unaenda wapi? Mpelekee kitu akambonyeza. Hiyo. Se, alibonyezewa. Heyo. Baba la baba, kumekuchire. Jamaa anasema la mgambo likilia lina jambo. Wanakuja wana kijiji mzee, ni timu. Unajua timu? Rade anasubiri. Anataka kuona nini kinatokea kwa bwa mdogo huyu. Moto sio mchezo huyu. Nanda Muri Taraka Rama Rao. Kijiji mzee nakuja. Kwana najali. Pita katikati yao ni mbonyeza. He bwana. Halo. I say, ni shughuli pevu. Baba la baba. Watu wanakula shughuli. He bwana. Akamwachia kwanza shati. Nenda na shati. Hiyo ainaga noma. Ainaga noma man. Ndio maana yake. Kamata koromeo mtu akamweka kushoto. Tunakwendaje? Hivi. Simba. Nanda Muri Simba. Watu wanapewa.
Halo. Hii ni mambo ya WPS, wajomba wanasepa. Ngome imewageukia wao. Sasa ni kukacha kachani. Hebu anakambonyezia kwanza moja bila hiyo. Ah, mzee baba akaona nini? Huu ni kudhalilishana. Sasa bonyezee kitu hapo. Twende sawa. Kudaranduka. Hey, anarandukia na mtu. Andaka. Oho. Kamba leta kitu. Akapewa kitu mzee. Hey. Ni babake na Shabani akosei. Halo. Akosei. Ah, alishangaa. Amemkosaje? Kapeleka ya pili. Imekataliwa. Chukia. Tutalei. Huyu mnyiramba katoka wapi huyu? Leta risasi zikaletwa za kutosha. Kudaranduka. Twende sawa. Eh bwana. Watu wanapewa. Ashafika. Saa mingi sana katoboa kwanza koromeo. Ile kimeza tonge pale pale tonge linakoingilia. Na mahali alikokuwa anashikilia ile risasi kwa mdomo. Ngoma ikaenda chini. Akaambia baki na maumivu. Mzee anachanganyikiwa haamini akafika kwanza. Naye ni mgumu. Usijui katoka unyirambani. Mpige kitu kwanza. Alikoroma huyo kwa hasira. Ana maalama huyu. Utafikiri mwanajeshi wa hii. Guantanamo. Eh bwana kule Guantanamo. Wazee wa kazi wanakuja. Sey, twende tukaokoe. Halo. Watu wanachinjwa chinjwa. Huyu je, pige mkate breki za miguu. Akapanda naye huyu. Sey, alikoso huyo. Atarudi tena huyu. Kudaranduka mzee chini. Ile kuganyagwa na ile maumivu na nini kina satonge kisha tobulewa inakuwa vipi? Habari ndio hiyo. Wale wajomba wamepiga redio na kacha. Sasa bahati nzuri wana kijiji nao wamefika. Baba ikawa ndo salama yake. Anataka kwenda kaambia ukuje baba, ukuje na kunyongerea mbali. Wala sikuwazi polisi nao hao. Kaambia mwanangu tusepe. Nini kinaendelea puzi nye? Mzee mkubwa akasema nini? Tuliza mambo. Hakuna kima anasogea hapa. Hakuna cha askari, hakuna cha nani. Wote tulieni watu na hema tu namna hii. Ni vita vya wanasiasa. Siasa ni mchezo mchafu kama nilivyokuambia. I say, jamaa ana hasira.